Kaka. Samani, labda niwe nimepokea taarifa vibaya. Hebu nisikilize. Mimi nimechoka kuwa na Amani. Nimetoka mtaa ule wameniambia huu mtaa kuna wavuta bangi mnakaba hadi mchana. Sasa sielewi napita unaniangalia tu. Hizi bangi unazovuta ni bangi kweli? Mimi nimechoka kuwa na Amani. Nimeambiwa huu mtaa una vibaka. Nataka niwe wa mfano. Umenielewa? Hapa nina simu hii. Hii simu zaidi ya 100,000. Ishike. Au acha kwanza inatakiwa utumie nguvu. Yaani kitu kimoja. Mimi nina hela huko. Sawa? Sisi huko ziko zingine. Sasa inatakiwa unikabe. Umenielewa? Ukiweza hata unitoke alama. Umenielewa? Niwe wa mfano. Mimi nimechoka kuwa na Amani. Sio tunapita hapa tunapita nyewe. Nini maana ya kuvuta bangi sasa? Ushanielewa? Kwa hiyo mimi ninachotaka kitu kimoja. Utanikimbiza kwa sababu amnaga kazi nyepesi. Ila ukiniotea hakikisha nimeumia. Mimi nimechoka kuwa na Amani kabisa. Sasa nitakushangaa. Hizo ni bangi au wemba? Sio unakaa vichochoroni bure huko. Nimechoka kuwa na Amani kaka.